Vegan away! Vegan away! Mama Mahai! Asanteni! Tumekuja! Baba amekuja! Na baba amekuja na ujumbe! Amekuja kupiga mbio la mgambo! Mbio la mgambo ikilia! Kuna jambo sio? Amekuja kusema kumekucha. Kumepambauka. Jogoo shawika mara tatu. Amkini twende kazi. Tunasema harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ya pili ileta katiba mpya. Ya tatu na ya mwisho ni ya uchumi. Nani ya vijana? Vijana mko tayari? Mko tayari? Tumesema walipokuwa wanapigania uhuru walisema mzungu atoke, Mwafrika washike, tupigane na maadui wetu watatu makubwa. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa karibu miaka 60 tangu tupate uhuru, wale maadui bado wamo. Ama sivyo? Wengine wamezidi nguvu, sio? Mpaka tubadilishe mtindo. Tubadilishe njia vile tunaelekea, sio? Hapa Trans Nzoia. Hapa ni kama gala ya Kenya. Nchi iko na rutuba mingi na mvua ni mingi. Mnapanda mahindi hapa. Lakini wakulima wa mahindi hawana furaha. Wana furaha kweli? Wana furaha kweli? Kwa sababu gani? Kwanza yale inaitwa input. Njia ya kulima, mbegu na mbolea zimepanda. Sasa gharama ya kilimo inakuwa juu. Bei mahindi inakuwa juu. Ama sivyo? Alafu wanaleta mahindi kutoka DRC, kutoka Uganda, kuchafua na soko hapa. Wakulima wa mahindi wanapata shida. Sio? Hawa matapeli tutawapeleka jela. Sawa. Ili tuweze kulinda wakulima wetu. Ulimwengu mzima ukienda Amerika, ukienda Ulaya, kilimo inalindwa na serikali. Farming is subsidized by the government. Ili kuwe na food security katika nchi. Hatuwezi kuona kama wakulima wetu wanaangamia, wanaumia, na sisi tunataka chakula. Sawa? Kwa hivyo sisi tutalinda wakulima wetu. Mambo mengine ni hati ya kumiliki ardhi. Title deeds. Ziko na shida hapa Trans Nzoia, ama sivyo? Tuhakikishe ya kwamba hiyo maneno tunaharakisha haraka zaidi. Sasa kwa upande mwingine, tumesema tunataka mavijana wetu wapate kazi sawasawa. Kwanza tumeanza na kusema kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, huyu mtoto kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu apate fursa sawa. Wale ambao wamepata elimu, manake kutoka kule wawe specialists. Ngine maliza darasa la 12, tunataka kuweka TVET katika kila sub county. Wengine watakuwa ICT experts, wengine watakuwa electricians, wengine mechanics, mwingine atakuwa plumbers, welders na kadhalika. Wapate kazi wa maana. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnakataa wheelbarrow? Ngapi mnakataa wheelbarrow nione? Halafu tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wapate mkopo kutoka kwa serikali na walipi bima riba yoyote mpaka baada ya miaka 7. Tunaelewa vizuri hapo? Mnaunga mkono?
alafu kwa upande ya matibabu tumesema ni aibu kubwa. Unakuta mtu ameandikiwa cheti na daktari, hana pesa kununua dawa na anaugua. Ingine mtu anakatazwa kuingizwa kwa wodi ati hakuna deposit ya pesa. Mwingine amesatibiwa huko kwa wodi lakini ameshikwa mateka mpaka pesa ilipwe. Na kila siku gharama inapanda. Gharama ya kitanda ndani ya hospitali inashinda gharama ya hospitali ya kitanda katika 5-star hotel. Sawa? Saa ingine nakuta maiti imeshikwa teke huko ndani ya mochuari. Ate mpaka pesa ilipwe ndio maiti iwachiliwe. Aibu kubwa. Wale ambao wameifiwa wana huzuni na wanateswa tena, sio? Hatutaki kuona mambo kama haya yanafanyika tena. Ndio sababu nimesema kila Mkenya lazima atakuwa na bima ya matibabu. Hospital insurance. Sawa? Wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia. Sawa? Vile vile juzi nilitangaza ati kwa sababu ya ufukara na yuko katika taifa letu na umaskini, watu wetu wengi wanaumia. Kuna eneo zingine ambaye kuna ukame. Ukame ikikuja nakuta kama mifugo zinakufa kwa sababu hakuna mbuga. Hata wale wakulima, kama kuna ukame, ile mimea zinanyauka na njaa inakuja, watu wanaangamia kabisa. Ndani ya miji wetu kuna wale wanaitwa the urban poor. Ngine hajapata kazi, ngine kazi iliharibika, ngine kampuni ambayo ilikuwa anafanya imeanguka. Sasa hakuna mapato, unakuta watoto wanalala njaa. Chini ya katiba yetu mpya hatakani Mkenya yeyote alale na njaa. Kwa hivyo nimesema tutaleta ile bima ambayo inaitwa Social Protection Fund, kama vile iko kule Marekani, kule bara ya Ulaya, kule Brazil, kule Namibia, hata Malawi hapo katika bara ya Afrika, ambaye kila jamii ambaye kutakuwa hakuna mtu yeyote ambaye ana mapato, kila mwezi utakuwa napata kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Wanasema ati oh, hiyo ni porojo, ati hakuna pesa. Tulipokuwa tunafanya kampeni na Kibaki 2002, tuliposema tunaleta masomo ya bure ya primary, walisema hiyo ni porojo, haiwezekani. Wale tulileta, hatukuleta. Hata hii mimi naambia nyinyi, Raila Odinga baba ameshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo yale mimi nasema, mimi najua pale pesa iko. Najua pale hao watu wanapenya naye kila mara kwa mara, wanatoboa hazina zetu na kurogota pesa na kuiba pesa zetu. Ntazibe hizo mianya zote, nitapata pesa ya kutosha ya kumudu hii mvango. Sawa? Unaona hawa jamaa sahili anaingia pale ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Si unajua hawa watu? Unakuta yeye anakuja na gunia, amebeba pesa na gunia. Ati yo mimi nataka kufanya rambe kwa akina mama, ameleka pale bilioni 5. Nataka kufanya rambe kwa vijana, amekuja na milioni 5 hapo. Ameingia kwa kanisa, ati naona hii askofu ana gari, ameleta gari hapo kwa askofu. Ameenda kwa shule pale, shule haina basi, mpeleka basi kwa shule. Kila mwezi jamaa anatoa shilingi milioni 100,000 na mshahara yake ni milioni 2. Hiyo pesa umetoa wapi?
Iyo ni yenu wameiba. Hao saingine unaona anarushia vijana, kama unaona anatembea anarushia vijana pesa na mali hii mpaka jukwaa wanapigana. Eh? Kama yule mtu ambaye anataka kuchinja kuku. Hawezi kukimbizana na kuku. Anachukua mahindi. Alafu anaita kuku. Kut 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 kut. Anarushia mahindi, sio? Sasa kuku anasema, "Oh, jamani leo mnikumbuka. Jamani mkarimu sana." Jia kwamba haja yako sio kumlisha yeye. Haja yako ni kitoweo. Sio? Sasa yeye anasonga karibu namna hii. Amenaswa. Kwe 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 kwe. Kisu ndio hiyo. Maji na tokota pale, sio? Kitoweo tayari, sio? Kwa hivyo mimi naambia vijana wangu wajihadhari. Nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Vijana mnakubali kwa wanajeshi wa baba? Kwa wanajeshi wa baba paka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ili amri jeshi mkuu baba akisema forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Reggae tulipeleka half time. Nasema let us get together and feel